Saishta, hadithi ya Sarah Carter, tafsiri ya Kiswahili, asubuhi ambayo Daniel Carter alimwacha mkewe na binti yao aliyekuwa mgonjwa sana. Hakujua kuwa Sarah alikuwa amejipatia mkataba wa miundombinu wa dola bilioni 50, mkataba mkubwa zaidi wa serikali katika historia ya taifa. Lakini alikuwa amejishughulisha sana kutuma ujumbe kwa mpenzi wake mpya hivi kwamba hakuona barua pepe ya uthibitisho iliyofika saa 6:47 asubuhi. Sarah Carter, mhandisi mzuri wa ujenzi aliyetumia miaka 15 kujenga kampuni yake ya ushauri kutoka kwenye garafu yao wakati yeye alikuwa akipanda ngazi za makampuni kwa kutumia uhusiano wake, alisimama jikoni mwao akiwa ameshika ankara za matibabu ya binti yao Emma kwa mkono mmoja na karatasi za talaka kwa mkono mwingine, akimtazama mwanaume ambaye alikuwa amejitoa muhanga kwa ajili yake akipakia mifuko ya kifahari kwenye gari ambalo alikusaidia kumnunulia. Alimtaliki siku hiyo hiyo alasiri, akisaini hati zote za kumwacha Emma, mtoto wao mgonjwa aliyekuwa akipigana na kansa ya damu, yote ili aweze kumuua Victoria Chen, mwanamke tajiri aliyemwahidi nafasi ya uongozi na maisha aliyoamini kuwa anastahili. Bonyeza subscribe na uwashe kengele ili usikose sehemu inayofuata ya hadithi hii ya kushangaza. Je, Daniel atajutaje maamuzi yake? Lakini kitakachotokea atakapogundua alichokuwa amekiacha? Mwanaume aliyemwacha binti yake anayekufa atarejesheje pale mwanamke aliyemwacha kwa sababu ya umaskini atakapokuwa mkandarasi mwenye nguvu zaidi nchini? Na Sarah atafanya nini pale mume aliyemwita mshindwa atakaposimama mbele yake, akitambua kuwa mali ya mpenzi wake mpya haikuwa chochote ikilinganishwa na ufalme ambao mke wake wa zamani sasa alikuwa ana udhibiti? Vidole vya Sarah vilitetemeka aliposaini fomu ya mwisho ya idhini ya matibabu, macho yake yakiungua kutokana na usiku mwingine bila kulala katika hospitali ya Children's Memorial. Emma alilala kitandani kando yake, mdogo na dhaifu, mwili wake wa miaka 7 ukipigana vita ambavyo mtoto yeyote hakupaswa kukabiliana navyo. Utambuzi wa leukemia ulikuja miezi 18 iliyopita. Wiki hiyo hiyo, kampuni ya uhandisi wa Sarah ilikuwa imechaguliwa kwa mradi wa miundombinu wa serikali ya shirikisho. Tangu wakati huo, Sarah alikuwa amejitoa kila wakati akisawazisha kuangalia hospitali na kurekebisha mapendekezo, akifanya kazi kwenye kompyuta yake mbichi katika vyumba vya kusubiri, akichukua simu kutoka kwa maafisa wa serikali wakati akiwa anashika mkono wa Emma wakati wa chemotherapy. Daniel alikuwepo mwanzoni, au ndivyo alivyodhani, lakini uwepo wake ulikuwa umekuwa wa mara kwa mara zaidi, udhuru wake ukikuwa mgumu zaidi, uchungu wake ukionekana wazi zaidi, kila mara matibabu ya Emma yalipokinzana na ratiba yake. Ghorofa waliohamia baada ya Daniel kudai wapunguze gharama ilihisi kama inawasonga katika giza la alfajiri. Sarah alikuwa amebishana dhidi ya kuacha nyumba yao ya wastani, lakini alimshawishi kuwa walihitaji kupunguza gharama, kuwa biashara yake ilikuwa ikichukua akiba zao, kuwa lazima wafanye matoleo. Alikubali, akiamini wasiwasi wake ulikuwa wa kweli, bila kuelewa kuwa tayari alikuwa akipanga kutoka kwake. Tayari alikuwa akijenga maisha mapya na Victoria Chen, binti wa Marcus Chen, mkurugenzi mkuu wa Chen Industries. Alikuwa amekutana na Victoria mara moja katika tukio la kujenga mitandao. Alikuwa ameona macho ya Daniel yakikaa muda mrefu sana kwenye vito vya almasi vya mwanamke huyo. Alikuwa amekataa wasiwasi wake mwenyewe kama wazimu uliozaliwa na uchovu. Alitengeneza kahawa ya papo hapo jiji lilipoanza kuamka, akiangalia skrini ya kompyuta yake mbichi bila kuiona kweli. Tovuti ya serikali ilionyesha arifa, lakini akili yake ilikuwa na ukungu sana kuielewa. Emma alikuwa ameamka usiku mzima akiwa na maumivu, na Sarah alimshika, akiimba kwa utulivu, akiahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa, hata wakati ulimwengu wake mwenyewe ulikuwa ukianguka. Daniel hakuja nyumbani tena. Ujumbe wake saa 2 usiku ulikuwa mfupi:
Nafanya kazi mpaka usiku, usisubiri. Alikuwa ameacha kusubiri wiki zilizopita. Alikuwa ameacha kumtarajia kushiriki mzigo wa ugonjwa wa binti yao. Alikuwa ameacha kutumaini kuwa angeweza kuuliza kuhusu kazi yake au kuonyesha maslahi katika pendekezo ambalo liliwakilisha miaka 15 ya kazi yake. Bango lililofifyuka kando ya barabara lilitangaza ghorofa za kifahari, maisha ambayo yalihisi kuwa mbali sana. Alikumbuka alipoanza kampuni yake, jinsi Daniel alivyokuwa na kiburi, jinsi alivyowaambia kila mtu kuwa mke wake angebadilisha mazingira ya miundombinu. Lakini kiburi kilikuwa kimebadilika kuwa uchungu kadri biashara yake ilivyodai muda zaidi. Kadri ugonjwa wa Emma ulivyomaliza akiba zao, kadri maisha ya utajiri aliyoyatarajia yalivyoshindwa kutokea haraka ya kutosha. Alianza kufanya maoni kuhusu chaguzi zake, akiuliza kwa nini alifanya kazi ngumu sana kwa faida ndogo, akipendekeza achukue kazi ya makampuni badala ya kufuatilia mikataba ya serikali ambayo inaweza isije ikafanikiwa kamwe. Aliporudi nyumbani jioni hiyo, uchungu wake ulijaza ghorofa ndogo kama gesi yenye sumu. Alipiga mfuko wake wa karatasi kwa nguvu, akalegeza tai yake kwa harakati zenye hasira, na hakutazama jedwali la dawa za Emma kwenye jokofu. Sarah alikuwa akiandaa chakula cha jioni, kitu rahisi kwa sababu ankara za matibabu ziliacha nafasi ndogo kwa vyakula, na alihisi hukumu yake ikienea kwenye jikoni. Hivi ndivyo tulivyokuwa, alisema, akielekeza kwenye nafasi iliyojaa samani ya mikono ya pili, rundo la ankara za matibabu kwenye kaunta. Umaskini huu, mapambano. Siwezi kufanya hivi tena, Sarah. Mkono wake ulitulia juu ya ubao wa kukatia. Daniel, uamuzi wa pendekezo unakuja siku yoyote sasa. Tukipata mkataba huu. Tukipata. Ngumi yake ilipiga meza, ikifanya sahani za bei nafuu kutetemeka. Hiyo ndio nimesikia kwa miaka. Tukipata mkataba, tukipata Emma apone, tukipata tunaweza kushikilia kidogo zaidi. Nimechoka kushikilia kitu. Aligeuka kumkabili, akiona mgeni mahali mume wake anapaswa kuwa. Emma anahitaji sisi wote. Matibabu yanafanya kazi, daktari alisema. Emma anahitaji baba ambaye hazami. Alikatiza, lakini macho yake hayakuweza kukutana na yake. Nimekabidhiwa nafasi halisi, makamu wa rais wa maendeleo katika Chen Industries. Marcus Chen mwenyewe anataka mimi katika timu yake. Kitu baridi kilitulia kifuani mwa Sarah. Familia ya Chen, baba wa Victoria Chen. Taya lake likakaza. Ndio, Victoria alinipendekeza. Anaona uwezo wangu, tofauti na watu wengine ambao wanaona mshahara tu, wa kusaidia ndoto zao zinazoshindwa. Ukatili wa maneno yake ulipiga kama pigo la kimwili. Sarah alikuwa ametumia uhusiano wake wa tasnia kumpatia Daniel kazi yake ya sasa. Alikuwa amefanya kazi bila kuchoka kumsaidia kupanda ngazi za makampuni. Wakati biashara yake ilikuwa inapambana, alikuwa amejitoa maendeleo yake mwenyewe ili kusaidia maazimio yake. Na sasa alisimama jikoni mwao, kwenye ghorofa aliyowalazimisha kuhamia, akiita ndoto zake kushindwa wakati akipanga mustakabali ambao haukumjumuisha yeye au binti ya wanayekufa. Unasema nini? Alinung'unika, ingawa tayari alijua. Nasema nataka kutoka, nataka talaka. Familia ya Chen wanadhani mimi ni mjane, mwenye msukumo, bila uhusiano. Marcus anazungumza kuhusu kunifanya mkwewe, kuhusu kunipa nguvu halisi. Kubaki nimeolewa nawe kungeharibu kila kitu. Alishika kaunta, maono yake yakiwa hayana wazi. Emma ni binti yako. Anapigania maisha yake na unataka kumwacha kwa ajili ya kazi? Nitalipa msaada wa mtoto, alisema kwa mitambo, kana kwamba alikuwa amejifunza hili. Lakini siwezi kuwa nimefungwa kwa maisha haya tena. Victoria na familia yake wanaweza kunipa kila kitu nilichofanyia kazi. Usifanye hili kuwa ngumu kuliko inavyohitaji kuwa. Usiku huo, baada ya kufunga muhimu na kuondoka, Sarah alikaa karibu na dirisha la chumba cha Emma, akimtazama binti yake akilala, mifereji na vifaa vya kupima, mtandao wa kuumiza moyo karibu na mwili wake mdogo.
Alijiahidi mwenyewe kwamba angefanya kazi zaidi, kutoa muhimu zaidi, kwa njia fulani kumfanya Daniel kuwa na furaha tena. Lakini akimtazama kifua cha Emma kikipanda na kushuka, aligundua kuwa binti yake ndiye kitu pekee kinachomaanisha. Binti yake na mkataba ambao ungeweza kuwaokoa wote wawili. Asubuhi iliyofuata, Sarah hatimaye alifungua arifa ya barua pepe ambayo ilikuwa ikimsubiri tangu Daniel kutoka. Mikono yake ilitetemeka alipoisoma mara moja, mara mbili, mara tatu, akishindwa kuamini maneno kwenye skrini. Kampuni yake, Carter Engineering Solutions, ilikuwa imepewa mradi wa kisasa wa miundombinu ya kitaifa. Mkataba wa dola bilioni 50 unaoenea miaka 10. Mkataba mkubwa zaidi wa miundombinu ya shirikisho katika historia ya Marekani. Alikuwa ameshinda. Baada ya miaka 15 ya kujenga utaalamu wake wa miundo ya ubunifu na suluhisho endelevu wa kujithibitisha katika tasnia iliyotawaliwa na wanaume, alikuwa kweli ameshinda. Angepaswa kumpigia Daniel simu mara moja. Angepaswa kupiga kelele kwa furaha, kusherehekea, kushiriki wakati huu na mwanaume ambaye alikuwa mshirika wake kwa miaka 12. Lakini Daniel alikuwa ameondoka. Tayari alikuwa amesajili karatasi za talaka kupitia mwanasheria wake asubuhi hiyo. Karatasi zilizofika kwa mjumbe kwa ufanisi katili. Hakutaka chochote. Hakuna fidia, hakuna mali, hakuna ulinzi. Alikuwa akiacha haki zake za uzazi kwa Emma, akitaja mzigo wa gharama za matibabu na kutoweza kutoa huduma ya kutosha. Nyaraka zilikuwa zimeundwa kumfungwa kabisa, kufuta familia yake kama uwekezaji mbaya. Sarah alikaa kwenye mkahawa wa hospitali. Arifa ya mkataba kwenye kibao chake, karatasi za talaka kwenye meza. Ukweli mbili ambao haukuweza kuishi pamoja lakini kwa namna fulani ulifanya. Emma alikuwa juu akipokea matibabu, na Sarah alikuwa tu amegeuka kuwa mkandarasi mmoja mwenye nguvu zaidi nchini. Hata hivyo, hakuwahi kujisikia peke yake zaidi. Alifikiria kumpigia Daniel simu, kumwambia alichokuwa ameacha. Lakini kitu kilimzuia. Kiburi, labda, au pengine utambuzi, kwamba mwanaume ambaye angeweza kumwacha binti yake mgonjwa kwa pesa hastahili kujua kuhusu mafanikio yake. Badala yake, alimpigia mwanasheria wake simu, kisha mhasibu wake, kisha idadi ndogo ya wafanyakazi ambao walikuwa wamebaki na kampuni yake kupitia miaka ya umaskini. Ndani ya masaa, habari zilikuwa za umma. Carter Engineering Solutions ilikuwa imeshinda zabuni isiyowezekana, na Sarah Carter alikuwa akisifia kama mwenye maono. Simu yake ilipasuka na maombi ya mahojiano, ofa za ushirikiano, pongezi kutoka kwa wenzake ambao walikuwa wamemuangalia akipambana. Gavana alimpigia simu binafsi, vivyo hivyo maseneta watatu. Thamani ya kampuni yake ilipanda kwa kasi usiku mmoja, lakini Daniel alibaki kimya, hapatikani, tayari ndani ya maisha yake mapya na Victoria Chen. Sarah alijifunza kupitia marafiki wa pamoja kuwa uchumba ulikuwa umetangazwa katika sherehe ya kipiki usiku ule ule alipoondoka. Alikuwa amemwomba Victoria pete iliyogharimu zaidi ya matibabu ya Emma ya kila mwezi. Harusi ilikuwa imepangwa kwa wiki 6 ijayo, sherehe kubwa kwenye mali ya Chen. Marcus Chen alikuwa amempandisha Daniel mara moja, akamfanya makamu wa rais kama alivyoahidi, akimpa kila kitu alichotaka. Sarah alijitupa kwenye kazi kwa azimio kali, akidhibiti ratiba ya matibabu ya Emma karibu na mazungumzo ya simu na maafisa wa shirikisho, akiajiri wataalamu na bonasi yake ya kusaini, akihakikisha binti yake ana huduma bora zaidi ambayo pesa zinaweza kununua. Aliwahamisha kwenye ghorofa bora karibu na hospitali yenye vyumba halisi na mwanga wa asili. Madaktari wa Emma walikuwa na matumaini kwa tahadhari. Matibabu yalikuwa yakifanya kazi, na kwa lishe bora na kupungua kwa msongo wa mawazo, binti yake alikuwa akiimarisha polepole. Bado, Sarah hakuweza kuepuka mwaliko wa harusi ambao ulifika wiki 3 baada ya talaka kukamilika. Karatasi nzito, herufi za dhahabu zilizochongwa, Victoria Chen na Daniel Carter wanaomba uwepo wako. Aliangalia kwa masaa,
Kielelezo hiki cha usaliti kilichofaniwa kuwa halisi. Rafiki yake bora, Jennifer, alimkuta jioni hiyo, machozi yakimtiririka usoni, mwaliko ukikunjua mkononi mwake. Usiende, Jennifer aliomba, akichukua mwaliko na kuutupa takatakani. Hastahili kukuona, hastahili chochote kutoka kwako. Lakini Sara alitikisa kichwa, kitu kikiganda ndani yake. Lazima niende. Ninahitaji kumuona akimua. Ninahitaji kufunga sura hii kabisa. Kuona alichochagua badala ya Emma na mimi. Pengine hapo nitaweza hatimaye kuacha. Asubuhi ya harusi, Jennifer alifika na gauni la bluu ya navi, la kifahari na la kawaida, lililoshonwa vizuri kwa umbo la Sara. Ukifanya hili, utaonekana mzuri, alitangaza, akimsaidia Sara na nywele na vipodozi. Sara alijiangalia kwenye kioo na akaona mtu tofauti na mwanamke aliyechoka ambaye Daniel aliondoka. Aliona nguvu, uvumilivu, mwanamke aliyenunuana kuachwa na kutoka akiwa na nguvu zaidi. Mali ya Chen ilikuwa ya ajabu. Bustani zenye kuenea na jumba la kikoloni lililongea kuhusu utajiri wa vizazi. Taa za kristali ziliangazia njia za marmar na wageni wenye maadili katika nguo za kibunifu walijaza kila pembe. Sara alihisi macho yao mara moja. Alisikia manunguniko. Alikuwa nani? Kwa nini alikuwa huko? Hakujua kuwa hii ilikuwa siku ya Victoria Chen. Wengine walimtambua kutoka habari za biashara za hivi karibuni, manunguniko yao yakigeuka kuwa machafuko. Sarah Carter, tajiri wa miundombinu. Alikuwa anafanya nini katika harusi ya Daniel Carter? Alisimama nyuma ya ukumbi wa sherehe, mkono wa Jennifer ukishikwa kwa nguvu mkononi mwake, akimtazama Daniel akisubiri kwenye madhabahu. Alivaa suti ya pekee, alionekana msafi na kujiamini, kila sehemu ya mtendaji mwenye mafanikio ambaye alikuwa amtaka kuwa. Pale Victoria alipotokea, katika gauni lake la kibunifu, $50,000 za lace na hariri. Uso wa Daniel uling'aa kwa nia ambayo Sarah alikuwa amekosea kwa upendo. Walibadilishana nadhiri ambazo hakuweza kusikia, ahadi ambazo zilipaswa kuwa takatifu, maneno ambayo hayakuwa na maana kwa mwanaume aliyekuwa amezivunja hivyo rahisi kabla. Kwenye sherehe ya kupokea, manung'uniko yalikuwa kwa sauti. Daniel alimwona, uso wake ukipoteza rangi. Lakini Victoria hakujua, akiwa na mwangaza katika furaha yake. Sarah alipokea shampeni kutoka kwa mtumishi aliyepita, utulivu wake ukiwa kamili hata moyo wake ulipokuwa ukiumwa. Alikuja kwa kufunga, kujithibitisha mwenyewe kwamba angeweza kunusurika hili, kwamba chaguo lake halikuweza kumwangamiza. Mama wa Daniel, Patricia, alikaribia na barafu machoni. Hupaswa kuwa hapa, alisema kwa sauti ya chini. Hujajiaibishwa kutosha? Mwanangu ameendelea mbele kwa mambo bora, usisababishe matatizo. Sarah alikutana na macho yake kwa utulivu. Nimekuja tu kumpongeza Daniel heri, sina nia ya kusababisha shida, ninaondoka hivi karibuni. Lakini kabla hajaondoka, Marcus Chen alichukua mikrofoni, sauti yake ikitaka umakini wa chumba. Alizungumza kwa usemi kuhusu maadili ya familia, kuhusu uaminifu, kuhusu umuhimu wa uadilifu katika biashara na ndoa. Sarah alihisi Jennifer akijitia mkazo kando yake, akahisi kitu kikijengwa hewani. Kabla hatujasherehekea muungano huu, Marcus aliendelea, sura yake ikiganda. Ninahitaji kushughulikia kitu ambacho kimeletwa kwa uangalifu wangu. Nilijenga kampuni yangu juu ya uaminifu, na nategemea vile kutoka kwa wale wanaojiunga na familia yangu. Siku 2 zilizopita, nilipokea ripoti isiyo rasmi kuhusu wakati uliopita wa Daniel. Niliajiri wachunguzi nikiwa na matumaini ya kukanusha, lakini walichogundua kilikuwa cha kuchukiza sana. Chumba kilikuwa kimya. Victoria aligeuka kwa baba yake, machafuko yakiingia usoni mwake. Daniel alionekana kama angeweza kuwa mgonjwa. Daniel Carter, Marcus alisema kwa baridi, alijionyesha kwa familia yangu kama mtaalamu mjane, mwenye nia, lakini alishindwa kutaja kuwa aliwa miaka 12, kwamba ana binti wa miaka 7 anayepigana na leukemia, kwamba alimtaliki mke wake na kumwacha mtoto wake mgonjwa wiki chache zilizopita, tu ili afuatilie uhusiano huu.
Pumzi ya mshangao ilipita kupitia umati. Macho yote yalimkuta Sarah bado akisimama nyuma, ameganda mahali alipo. Daniel alikuwa akitikisa kichwa kwa haraka, lakini Marcus hakuwa amemaliza. Mke wake wa zamani yuko hapa leo usiku, kama wengine wenu wamekwisha kuona. Huyo ni Sarah Carter, mwanzilishi wa Carter Engineering Solutions, mwanamke ambaye ameshinda mkataba mkubwa wa miundo mbinu katika historia ya shirikisho. Mkataba wa dola bilioni 50 uliotangazwa siku ile ile Daniel alimtaliki. Mwanamke huyo ambaye alitumia uhusiano wake wa tasnia kuendeleza kazi yake, ambaye alisaidia nia zake wakati akijenga kampuni yake mwenyewe, ambaye alibeba mzigo wa ugonjwa wa mtoto wao peke yake. Victoria, mkono wake uliruka kwenye mdomo, macho yake yakikuta ya Sarah kote chumba. Bibi arusi alionekana amepondeka, amesaliti kadri ukweli ulivyoharibika siku yake ya harusi. Daniel alijaribu kusema, lakini Marcus alimkatiza kwa ishara. Siwezi kwa dhamira njema kukaribisha kwenye familia yangu mwanaume ambaye anaficha kushindwa kwake nyuma ya uongo, ambaye anaacha majukumu yake kufuatilia utajiri, ambaye anaacha uaminifu pale unapokuwa usumbufu. Nafasi imeondolewa, ndoa hii imefutwa. Daniel Carter, hauruhusiwi tena kwenye nyumba yangu au kampuni yangu. Ukumbi ulilipuka katika machafuko. Victoria alikuwa akilia, mama yake akimshika wakati alimtazama Daniel kwa macho yaliyopondeka. Wageni walinung'unika kwa haraka, hukumu yao sasa ikizingatia bwana arusi badala ya mke wa zamani asiyealikwa. Daniel alisimama peke yake kwenye madhabahu, maisha yake mapya yaliyojengwa kwa uangalifu yakianguka karibu naye, uso wake ukiwa ni barakoa ya fedheha na hasira. Sarah alibaki akiwa kimya, amethibitishwa na ukweli, lakini hakuchukua furaha katika uharibifu wa umma wa Daniel. Jennifer alishinikiza mkono wake wakati Victoria alikaribia, maskara ikimtiririka usoni. Samahani sana, Victoria alinung'unika. Aliniambia wewe ulikuwa mwenye sumu, kwamba ulijaribu kumtega kwa mtoto, kwamba ulikuwa umemchukua kila kitu. Nilimuamini. Samahani sana kuhusu binti yako. Angewezaje kumwacha? Sauti ya Sarah ilikuwa imara. Pesa haziwezi kurekebisha moyo wa udanganyifu. Natumaini utapata mtu anayekustahili. Marcus Chen alikaribia baadaye, sura yake ikiwa na heshima. B. Carter, naomba samaha kwa jukumu familia yangu ilichocheza katika maumivu yako. Uadilifu wako na uvumilivu wako mbele ya usaliti kama huu ni wa ajabu. Kama kuna chochote ninachoweza kufanya. Hakuna kitu kinahitajika, Sarah alisema kwa upole. Nimekuja kwa kufungana, nimeikuta. Naenda nyumbani kwa binti yangu sasa. Alipoguka kuondoka, umati ulitengana mbele yake. Dhihaka yao ya awali ilibadilika kuwa kusifu kwa kimya. Alitoka kichwa chake juu, Jennifer kando yake, na kwa mshangao Victoria aliwafuata kwenye mlango. Naweza kutembelea? Victoria aliuliza kwa wasiwasi. Naweza kusaidia kwa namna yoyote na matibabu ya binti yako au biashara yako au chochote? Sarah alimchunguza mwanamke mdogo, akiona majuto ya kweli. Wakati vumbi litakapotulia, ukitaka kweli kusaidia, kuja hospitali ya watoto. Emma anapenda wageni wanaoleta vitabu. Katika siku zilizofuata harusi iliyofutwa, hadithi ya Sarah ilienea kupitia jamii ya biashara na zaidi. Aligeuka kuwa alama, mwanamke aliyeashwa kwa umaskini na kutokea kuwa mkandarasi bilionea. Mama aliyepigana kwa ajili ya binti yake wakati mume wake alifuatilia anasa. Mhandisi ambaye alijenga ufalme wakati mwanaume aliyemshuku alianguka kutoka nima. Maombi ya mahojiano yalimfurika, lakini Sarah alizikataa zote. Lengo lake lilikuwa Emma, ambaye matibabu yake hatimaye yalikuwa yakionyesha maendeleo makubwa, na kampuni yake, ambayo wafanyikazi wake walikuwa wakipanuka kwa kasi kukidhi mahitaji ya mkataba. Victoria Chen alitokea hospitalini ya watoto wiki 3 baadaye, mikono yake ikijaa vitabu na uso wake bila vipodozi. Hakuonekani kama mjomba wa kifahari kutoka harusini. Yeye na Sarah walizungumza kwa kimya wakati Emma alipokuwa amelala, na kitu kisichotegemewa kiliota kati yao. Sio urafiki hasa, bado sivyo, lakini kuelewa. Victoria alikuwa amedanganywa.
Alikuwa ameamini uongo wa Daniel uliobuniwa kwa uangalifu kwa sababu alitaka kuamini katika romansa aliyomuzia. Alikuwa na majuto ya kweli, na zaidi ya hayo, alikuwa ameazimia kufanya fidia. Marcus Chen alifuata mwongozo wa binti yake, akikutana na Sarah kujadili ushirikiano unaowezekana. Kampuni yake ilihusika na utengenezaji, wakati yake ilizingatia muundo na uhandisi. Pamoja, wangeweza kutawala sekta ya miundombinu. Sarah alisikiliza kwa makini, akikumbuka jinsi Daniel alivyopiga rangi familia ya Chen kama tiketi yake ya mafanikio, bila kutambua kwamba mafanikio halisi yalikuja kutoka uwezo na uadilifu, sio mipango ya ndoa. Nitafikiria, Sarah alisema, lakini sio kama msaada. Tukishirikiana, ni kwa sababu makampuni yetu yanasaidiana, kwa sababu kazi inafaidika kutokana na ushirikiano. Nimejenga kila kitu nilichonacho kupitia sifa, na sitakubali mabadiliko sasa. Marcus alitabasamu, heshima ikiwa wazi machoni mwake. Singetarajia chochote kingine. Ndio maana ninaipendekeza. Ushirikiano uliundwa polepole, ukijengwa juu ya heshima ya kitaaluma badala ya tamasha la kibinafsi. Victoria aliguka kuwa uwepo wa mara kwa mara katika maisha ya Sarah, akitembelea Emma kila wiki, akileta zawadi na kicheko kwenye chumba cha hospitali. Alitumia uhusiano wa familia yake kuongeza uelewa na ufadhili kwa utafiti wa saratani ya watoto, akipitisha hatia yake kwenye kitendo. Sarah alimuangalia kwa makini mwanzoni, akiwa na mashaka ya nia zake, lakini uthabiti wa Victoria alimshinda. Mwanamke mdogo alikuwa kwa kweli akijaribu kuwa bora, kujifunza kutokana na kukosa karibu na Daniel. Daniel mwenyewe alijaribu kuwasiliana na Sarah mara kwa mara. Ujumbe wake ulianza kwa hasira, akimlaumu kwa kuanguka kwake, akidai kuwa kwa namna fulani alipanga fedha yake. Aliposijibu, ujumbe ulibadilika kuwa wa kukata tamaa, kisha wa kuomba. Alitokea kwenye jengo lake jipya la ofisi mara moja, lakini ulinzi walimfukuza. Hatimaye, miezi 6 baada ya harusi ambayo haikuwa, alituma ujumbe akiomba kukutana katika Riverside Park, mahali ambapo alimwomba miaka 13 iliyopita. Sarah karibu hakwenda. Emma alikuwa ameondokana na ugonjwa sasa, nywele zake zikiota, kicheko chake kikijaza nyumba yao tena. Ushirikiano wa Carter Chen ulikuwa ukistawi, ukiunda kazi na kubadilisha miundombinu katika majimbo matatu. Maisha ya Sarah yalikuwa yameendelea mbele, na Daniel alikuwa sehemu ya wakati uliopita wenye maumivu ambao alikuwa amefanya kazi kwa bidii kukishinda. Lakini kitu katika ujumbe wake kilionyesha kuwa hatimaye alikuwa amefika chini kabisa, na licha ya kila kitu, sehemu ndogo yake ilihitaji kufunga sura hii kabisa. Alionekana mbaya alipomwona kwenye kiti chao cha zamani. Suti yake ya bei kubwa ilikuwa na mikunjo, nywele zake hazikuwa za mpangilio, macho yake yaliyotupu. Mtendaji mwenye kujiamini alikuwa ametoweka, akiacha nyuma mwanaume aliyevunjika ambaye alikuwa amebahati kila kitu na kupoteza. Sarah, alianza, sauti yake ikivunjika. Samahani sana kwa kila kitu. Kwa Emma, kwa kuondoka, kwa kuwa kipofu na mpumbavu na wa ubinafsi. Nilitupa kila kitu kilichokuwa na maana kwa vitu visivyokuwa na maana. Je, waweza kunisamehe? Alikaa kando yake, akiacha umbali wa tahadhari kati yao. Ninakusamehe Daniel, si kwa ajili yako, bali kwa ajili yangu, kwa sababu kubeba hasira kunaniuma mimi mwenyewe tu. Lakini msamaha haumaanishi kupatanisha tena. Ulifanya maamuzi ambayo yalinionyesha hasa wewe ni nani, na ninakuamini. Nimepoteza kila kitu, alisema. Kazi yangu, sifa yangu, Victoria. Familia ya Chen wamenifunga kwenye tasnia. Hakuna mtu ataniajiri, na Emma. Sauti yake ilivunjika. Nilimwacha binti yangu wakati alipohitaji zaidi. Ni aina gani ya baba anayefanya hivyo? Aina ambayo ilithamini nia juu ya upendo, Sarah alisema kwa utulivu. Aina ambayo iliona familia yake kama vizuizi badala ya baraka. Hukupoteza kila kitu, Daniel. Ulikibadilisha. Ukibadilisha familia yetu kwa kile ulichodhani kulikuwa ni biashara bora. Na ulijifunza kuchelewa sana kwamba mambo mengine hayawezi kununuliwa au kujengwa upya.
Naweza kumuona? Aliuliza kwa kukata tamaa. Naweza kumuona Emma? Najua sistahili, lakini ulisaini haki zako, Sarah alimkumbusha. Ulichagua kuacha kuwa baba yake. Yeye anafanya vizuri sasa, kweli anastawi. Na sitakatiza uponyaji wake na hatia yako. Pengine siku moja, atakapokuwa mkubwa, akitaka kukujua, hiyo itakuwa chaguo lake. Lakini sio sasa, sio hivyo. Alitikisa kichwa, machozi yakimtiririka usoni, na Sarah alihisi huruma badala ya kuridhika. Adhabu yake ilikuwa kuishi na maamuzi yake, na hiyo ilikuwa haki ya kutosha. Natumaini utajenga maisha yako upya, alisema, akisimama. Natumaini utajifunza thamani halisi maana yake. Sio pesa au hadhi, bali uadilifu na uvumilivu na kuwahudhuria watu wanaokuhitaji. Lakini utalazimika kujifunza hivyo peke yako. Kwa heri, Daniel. Alitembea mbali, akiwa mwepesi kuliko alivyohisi kwa miaka, akimwacha kwenye kiti ambapo wakati fulani alikuwa ameahidi kumpenda milele. Ahadi zilikuwa zimevunjwa, lakini yeye alikuwa ameshika zake. Kwa Emma, kwa nafsi yake, kwa kazi iliyomfafanua. Alikuwa amebadilisha maumivu kuwa nguvu, usaliti kuwa ufalme wa biashara, na alijifunza kwamba upendo aliopoteza ulikuwa tu ukifanya nafasi kwa kitu bora, kujiheshimu, kusudi, na mustakabali uliojengwa kwa masharti yake mwenyewe. Miezi 6 baadaye, Carter Engineering Solutions ilifungua ofisi yake ya kanda ya 5, na Emma alipiga kengele ya sherehe katika New York Stock Exchange wakati Sarah alichukua kampuni wazi. Victoria alisimama pamoja nao, rafiki wa kweli sasa, na Jennifer alikuwepo pia, mshirika mwaminifu ambaye hakuwahi kusita. Wapiga picha waliwanasa pamoja, wanawake watatu kutoka njia tofauti, wameungana na majaribu ambayo yalikuwa yamewajaribu na kutoka wenye nguvu zaidi. Hadithi ya Sarah iligeuka kuwa hadithi ya kujifunza katika shughuli za biashara, mfano wa kujifunza juu ya uvumilivu na uongozi wa kimaadili. Lakini kwake, ilikuwa tu ukweli kwamba usaliti haukuweza kumwangamiza mtu aliyeshikilia kujiheshimu, kwamba nguvu halisi ilitoka kwa uadilifu badala ya udanganyifu, na kwamba wakati mwingine kisasi bora zaidi ni kujenga maisha mazuri kiasi kwamba wakati uliopita hauwezi kugusa. Alikuwa ameachwa kama asiye na thamani na alithibitisha thamani yake zaidi ya kipimo, sio kwa faida ya Daniel bali kwa yake mwenyewe, na hiyo ilifanya yote kuwa na maana.